And bang in Nonkopi area and arrested several people in an early morning crackdown led by commanding officer David Oleshani. The exercise, which was a tip-off from the public, revealed new methods employed by rogue business persons to evade detection. The suspects are set to be arraigned at the Kajiado Law Courts. Sasa pombe hapa ni mingi. Hata wamama huku tuna wanalewa kila saa. Hata hakuna kazi inafanyago hapa. Idie watu wafanye kazi. Unaona sasa hao mumebeba. Hatusemi wasikunywe, lakini wakunywe masaire ya after job 5. Hapa hata ukuje uchukue kijana atimufanye kakazi huku, atakuja kuanguka kwa gorofa. Juu alikunywa saa moja. Sisi hatukatai wakunywe, alafu after job 5. Hii mtaa yetu pombe ni mingi, tujaribu tupunguziwe pombe hii mtaa. Kwa sababu ndio tunalelea watoto na tunaishi hii mtaa. Ninaona hii shughuli inaendelea vizuri sana. Na tunaomba hivyo serikali imechukua hiyo mwelekeo iendelee isikome. Now, Lurambi Member of Parliament